Somo letu sasa linasema, je, mtu anaweza kuokoka akiwa duniani? Somo ambalo tunaenda kujifunza muda na wakati huu linasema, je, mtu anaweza kuokoka akiwa duniani? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na ni swali ambalo shetani amelitumia hata kwa baadhi ya watu kuwazuia wasifanye maamuzi ya kuokoka. Na ndio maana imempendeza Roho Mtakatifu tuweze kulijibu swali hili ili kuona kwamba unafanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa moja kwa moja tunapoanza somo letu, tuanze kulijibu hilo swali kwamba je, mtu anaweza kuokoka akiwa duniani? Jibu ni ndio, tena kwa herufi kubwa. Maswali ya kimungu yanajibiwa na Biblia. Biblia inazungumza kwa namna ya wazi sana kwa habari ya wokovu au kuokoka. Utaona maneno haya yanayohusiana na wokovu au kuokoka yamerudiwa tena na tena. Kwa hiyo kuokoka ni hapa duniani. Tunasema kuokoka hapa duniani kwa sababu ya sababu za kibiblia, sababu za kimungu. Kuokoka ingekuwa mbinguni, Yesu asingeiacha mbingu na kuja hapa duniani. Angetusubiria mbinguni na asingeweza kulipa gharama aliyoweza kuilipa. Kama kuokoka si hapa duniani, alilipa gharama ya kudharauliwa, gharama ya kukataliwa, alilipa gharama ya kupigwa, kujeruhiwa, kutemewa mate, kusulubishwa msalabani na kupata mateso ya kila namna, kufa, hatimaye kufufuka. Asingeweza kulipa gharama kubwa namna hii kama kuokoka sio hapa duniani. Jaribu kuwaza, unakwenda dukani, unatoa hela kwamba ni 200,000, kwamba ni 1,000,000, kwamba ni 2,000,000. Unalipa hiyo gharama na huna sababu ya kununua kitu chochote, unaiacha hapo. Hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo, na hakuna tajiri anayeweza kufanya hivyo, hata kama angekuwa na hela nyingi kiasi gani, kwamba atoe tu hela yake bila nia ya kununua kitu fulani au bila malengo ya kitu fulani kwa habari ya ile hela. Sasa kumbuka, Yesu hakutoa hela wala dhahabu, alitoa uhai wake. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, mmekombolewa si kwa fedha wala si kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani, damu ya Kristo. Hiyo ndio imetununua, hiyo ndio imeweza kututakasa. Kwa hiyo Yesu Kristo alilipa gharama kwa ajili ya uhai wetu, ili sisi tuweze kuokolewa, tuweze kusamehewa. Na ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maandiko matakatifu yanasema katika Injili ile ya Luka sura ile ya 19 mstari ule wa 10, Biblia takatifu mahali hapa inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unaona, maneno ya Mungu yako wazi kabisa. Kwa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuwa tayari kuacha mbingu, akaacha utukufu, akaacha fahari kuu kule mbinguni. Ni gharama kubwa sana, ili kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na kile kilichopotea ni mimi na wewe, ni ulimwengu huu ambao ulikuwa umepotelea mbali na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hilo tu, maandiko matakatifu yanasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora.
hao ndio ninaopendezwa nao. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe kudhihirisha kwamba wokovu ni hapa duniani. Kuishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu ni hapa duniani. Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya 16, tutasoma mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Maneno haya Mungu anazungumza na watu walioko duniani, anazungumza na mwanadamu, anazungumza na sisi. Anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio anaopendezwa nao. Maana hapa ndo kwenye majaribu, hapa ndo kwenye majaribu ya sigara, hapa ndo kwenye majaribu ya uzinzi na uasherati, hapa ndo kwenye majaribu ya kudharauliwa, ya kutukanwa, hapa ndo kwenye viwanda vya pombe. Kuna majaribu ya kila namna ambayo mtu akishamjua Mungu anatakiwa ayashinde. Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana anasema yeye ashindaye. Kama kuokoka mbinguni, kila mtu ataokoka. Hakuna wezi kule, hakuna kutamani kule, lakini Mungu anataka tushinde dhambi tukiwa hapa duniani, maana shetani yuko hapa duniani vile vile. Mbinguni kumbuka, shetani hayuko, na shetani ndiye mpinzani wa wokovu. Hataki watu waokoke, hata waliookolewa ndiye anayeletea upinzani. Paulo anasema, anawaambia Wathesalonike, nilitaka kuja kwenu na mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani ndiye mleta vizuizi. Sasa Mungu anataka tushinde tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maamuzi ya kuokoka sasa. Wokovu ni hapa duniani, sio tu, lakini Mungu anasema wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Hao watu ambao Mungu anataka wajulishwe wokovu wako hapa duniani, pamoja na wewe unaisikia sauti hii. Mungu anataka nikujulishe kwa habari ya wokovu, kwamba wokovu ni hapa duniani, na wokovu ni kumwamini Bwana Yesu. Wokovu ni kuwa tayari kutubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha, ili Yesu atawale maisha yako. Biblia inasema katika Injili ya Luka sura ile ya 1 mstari wa 77, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Wokovu unapatikana kwa mtu baada ya kusamehewa dhambi. Wakati mwingine kinacholeta utata kwa watu ni kujua kuokoka maana yake nini, wokovu maana yake nini, kuokolewa maana yake nini. Kuokoka au kuokolewa maana yake ni kunusurishwa au kunusurika au kusalimishwa au kusalimika au kuopolewa kutoka katika maafa ambayo kwa dhahiri yangeweza kumpata mtu. Narudia, kuokoka au kuokolewa maana yake ni kunusurishwa au kunusurika au kusalimishwa au kusalimika au kuopolewa kutoka katika maafa ambayo kwa dhahiri yangeweza kumpata mtu. Kwa mfano, gari yenye abiria 7 imepata ajali, na ajali imekuwa mbaya kabisa kiasi cha kusababisha kwenye wale abiria 7 2 wamepoteza maisha, wamekufa, lakini abiria 5 wamepona na ile ajali, hawajafa. Tunasema wale 5 waliopona na ile ajali wameokoka, wamenusurishwa na ile ajali, wamesalimika na mauti, wamesalimika na kifo, maana wenzao wamekufa. Kwa kuokoka ni kunusurishwa au kusalimishwa au kusalimika kutoka katika maafa ambayo kwa dhahiri au kwa wazi yangeweza kumpata mtu na kuleta maafa kwake. Mtu amekimbizwa na simba, hatimaye kuna mti
akaupanda, kuna ukuta akaurukia, yule simba hajampata, tunasema yule mtu ameokoka na hatari ya kuliwa na simba, ameokoka na hatari ya kifo cha kuliwa na simba. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Kwa jambo lolote baya ambalo lingeweza kumpata mtu na mtu akasalimika kwenye lile jambo baya halijampata, tunasema ameokoka na lile jambo baya, ameokoka na ile ajali, ameokoka na yale makusudio mabaya, amesalimika, amenusurika. Sasa kiroho, Biblia inasema kwamba asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa, sio atahukumiwa. Asiyemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, maandiko yanasema amekwisha kuhukumiwa. Tusome Yohana sura ya 3 mstari ule wa 36. Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Biblia mahali hapa inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Mtu yeyote yule anaishi maisha ya dhambi na hamwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, maana hajatubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema ghadhabu ya Mungu inamkalia. Mtu huyo akifa kwenye dhambi anakwenda motoni, kwenye mateso ya moto wa milele na milele. Mtu huyo anaenda kukutana na ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi aliyoishi. Sasa akiwa duniani akakutana na Injili akaiamini, akawa tayari kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akifa haendi motoni. Kwa lugha ya Biblia tunasema ameokoka, amenusurika na moto wa milele, amenusurika kutupwa jehanamu ya moto, maana ametubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, amemfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo huyo mtu akifa haendi motoni, anakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri ya kuokoka. Shetani amefanya ile neno lionekane gumu, lionekane haliwezekani, wakati tunalitumia kwenye maisha yetu ya kawaida. Kama mtu ameokoka na ajali, tunasema ameokoka, amesalimika. Kumbuka ajali hizi za kimwili ni ndogo sana kulinganisha na mateso ya moto wa milele, mateso ambayo yanaenda kuwapata wenye dhambi. Sasa mateso yale ni makali sana, yale mateso ni makubwa sana. Mtu anapotubu haendi motoni. Huyu mtu ameokoka, ameokoka na ile mateso na ile ghadhabu ya Mungu. Hata wewe ukiliamini neno hili, ukaiamini Injili, ukatubu, ukifa uende motoni. Ukifa unakwenda mbinguni, mbinguni ambako hakuna kilio, hakuna maombolezo, na Mungu hataki watu waende motoni. Moto wa milele umeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Wanadamu watakwenda motoni kwa sababu tu ya kuikataa Injili, kwa sababu ya kuikataa kweli. Ikubali kweli ya Injili leo, muamini Yesu Kristo. Hakuna namna ambayo mwanadamu anaweza akarekebisha uhusiano wake ulioharibika na Mungu ila kwa kutubu dhambi zake, kwa kumaanisha kuziacha, kwa kumwendea Mungu kwa toba na kumwambia Mungu nisamehe. Hata wewe unaweza kabisa kurekebisha uhusiano wako ulioharibika na Mungu kwa kuamua kutubu sasa. Dhambi zinaharibu uhusiano na Mungu, uasherati unaharibu uhusiano na Mungu, uzinzi na uasherati unaharibu uhusiano na Mungu, kiburi, usagaji unaharibu uhusiano na Mungu, uongo unaharibu uhusiano na Mungu. Hakuna dhambi ndogo. Tubu sasa, mgeukie Mungu. Na ndio maana tunaona moyo wako muda wote umejaa hukumu, huna amani, huna hakika ukifa unakwenda wapi. Mungu amemtuma kwako muda huu, saa hii, na wakati wa toba ni sasa. Muda wa kutubu ni huu, saa ya kumgeukia Mungu ni sasa. Ndio maana Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maneno haya Mungu anazungumza na watu ambao wako duniani, anasema na sisi. Angalia Warumi, tusome Warumi sura ile ya 10, tasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Biblia mahali hapa inasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukimkiri Yesu leo, kumkiri Yesu ni kuwa tayari kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kumfanyia kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkiri Yesu leo, unapokea wokovu. Ukifa uendi motoni, unakwenda mbinguni. Na yeye anasamehe dhambi zote, anarehemu, hahesabu maovu. Maana Bwana angehesabu maovu, nani angesimama mbele zake? Hakuna. Wokovu ni hapa duniani. Usidanganywe na wanadamu kwamba tu ukifa watakuombea alafu utasogezwa sijui utakwenda motoni. Nataka nikueleze, ukisha kosea ukafa kwenye dhambi ukajikuta uko motoni, ndio basi tena hakuna injili tena. Hakuna nafasi kama hii ambayo Mungu amekupa. Na lazima kufahamu, ukiikosa mbingu huwezi kuikosa jehanamu ya moto, na ukiikosa jehanamu ya moto huwezi kuikosa mbingu. Kwenye vitu viwili hivi lazima uchague kimojawapo, na kitu sahihi, chagua kwenda mbinguni. Kwenye mji ule kinyonge hakitaingia. Wanaokwenda kwenye mji ule ni watakatifu. Yesu anasema jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, njia ni pana iendayo upotevuni, na waionao ni wengi. Leo kila mtu amesema ameokoka, kila mtu anasema ameokoka, lakini ukweli watu hawataka kuacha dhambi, hata kubadilika, hata kukaa kwenye kweli ya neno la Mungu. Mgeukie Mungu sasa. Tangu uanze kufanya dhambi umepata faida gani zaidi ya kukupa hasara? Upate hasara katika maisha haya, upate hasara mbinguni, uikose mbingu. Ndio maana Yesu alipokuja akawa na ubiri Injili na kuambia wanadamu, tubuni na kuiamini Injili. Roho Mtakatifu alimtuma kwako muda huu, tubu na kuiamini Injili. Yeye atakusamehe dhambi zako zote. Saa hii muda huu amesamehe wengi waliokuwa wauaji, kama Paulo mtume aliyejulikana kama Sauli, alikuwa na ua tena watakatifu. Mungu alimsamehe. Je, wewe dhambi zako ni kubwa kiasi hicho? Jibu ni la. Kwa hiyo una sita, tunapokea wokovu kwa imani. Mungu alimsamehe Rahabu aliyekuwa kahaba. Nataka nikueleze, hata kama sisi ni makahaba, hata kama tumewahi kuua, kutoa mimba, tumewahi kufanya dhambi za kila namna, Mungu huyu ninayehubiri habari zake amejaa rehema na msamaha. Huu ni wakati wa Mungu kusamehe. Huu ni wakati wa Mungu achie rehema yake kwetu sisi wanadamu. Wewe leo ukiwa tayari utapokea rehema hiyo. Wokovu ni hapa duniani. Ndio maana ukiangalia nyaraka karibu zote walikuwa wanaitana watakatifu, kwa watakatifu walioko Korinto, kwa watakatifu walioko Tesalonike, kwa watakatifu walioko Filipi. Walikuwa wanaitana watakatifu wakiwa hapa duniani. Na lazima ujue, hatuko kwa nguvu zetu, tunawezeshwa. Ukisha muamini Yesu ukatubu dhambi zako, sio tu kwamba anakusamehe, lakini anakupa neema na rehema. Neema ni uwezo wa kimungu unaomwezesha mtu kufanya mapenzi ya Mungu bila kutumia nguvu zake. Unapewa uwezo wa kushinda dunia, unapewa uwezo wa kushinda dhambi na Mungu mwenyewe. Tunawezeshwa. Kumbuka, Yesu aliishi duniani akajaribiwa sawa na sisi katika mambo yote, hakufanya dhambi. Tunapomwamini kwa kutubu dhambi zetu, ule uweza uliokuwa ndani mwake anauachilia ndani yetu, na sisi tunakuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Je, uko tayari kutubu dhambi zako muda huu? Najua uko tayari. Sasa kama uko nyumbani kwako, chumbani kwako au sebuleni kwako, kama uko mahali ambako unaweza kupiga magoti, piga magoti. Nataka nikuongoze sala hii. Hii ni sala ya toba au sala ya kutubu au sala ya kurekebisha na Mungu. Hii sala ni fupi sana, lakini imebeba msamaha, imebeba rehema. Hii sala imebadilisha maisha ya watu wengi. Hata mimi ndio sala iliyonibadilisha maisha yangu. Kama uko mbele za watu, basi unaweza kufanya sala ndani ya moyo wako. Itafanya nguvu kazi ile ile na ina nguvu ile ile. Mkono mmoja ukiwa umeweka kwenye moyo wako kama umepiga magoti, au kama ulikuwa unaendesha gari yako unaweza kuweka pembeni kwa kumheshimu Mungu, kwa sababu hili ni tukio kubwa sana ambalo Bwana anataka lifanye kwenye maisha yako muda huu. Sema neno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Nimetambua na kuelewa kuokoka ni hapa duniani. Na kuja mbele zako sasa, na tubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, naomba unisamehe
naomba unirehemu kwa damu yako ya thamani. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kutenda. Naomba unisamehe uovu wa kila namna, unitakase, unioshe kwa damu yako ya thamani. Lifute jina langu kwa kitabu cha hukumu, liandike sasa Bwana nakusihi kwa kitabu cha uzima. Asante kwa sababu ninaamini umeniokoa na kunifanya kuwa wako sasa, katika jina la Yesu, amen. Amini kwamba umeokolewa na wewe ni mtoto wa Mungu. Nenda kuomba kwa ajili yako. Baba, asante, umesema yoyote yule ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Mtu amekuja mbele zako ametubu dhambi, Bwana ukamsamehe na ukaachilie rehema na nguvu ndani ya moyo wake, za neema ya kushinda dhambi na ulimwengu. Baba, ukamlinda yule mwovu, kata kiu ya dhambi ndani ya moyo wake, muambie njaa na kiu ya mapenzi yako, mpe kutembea katika kusudi lako. Na kemea nguvu za giza, roho za kurudi nyuma. Ninakataa kila roho ambazo shetani anajaribu kuzituma kinyume na mtu huyu, nikimfunika kwa damu yako ya thamani. Asante Mungu kwa sababu hata ya mahitaji yake mengine umesema akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Ninaomba kwa habari ya uzima na uponyaji kwa jina la Yesu, kamtangulie mtu huyu, kamuinue, na Bwana nikiachilia baraka zote za roho za mwilini juu yake katika jina la Yesu, amen. Amini umesamehewa dhambi, amini umeokolewa. Kama uko Dar es Salaam, nenda kukaribisha kanisani ili uende na wokovu huu, usirudi nyuma. Ni vizuri kudumu kwenye mafundisho, kudumu kwenye kweli ya neno la Mungu. Biblia inasema kwenye waraka ule wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwamba uko mkoani au sehemu nyingine yote nje ya nchi, tafuta kanisa linalohubiri kweli ya neno la Mungu. Kama ambavyo mtu akizaliwa katika mwili anatakiwa anywe maziwa ya mama ili aendelee kuishi, ndivyo ilivyo mtu anapozaliwa kwa roho. Wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya kukosa mafundisho ya msingi ya mwanzo ya kukulia wokovu. Hakikisha unapata mafundisho ya msingi ya mwanzo ya kukulia wokovu ili uendelee mbele na imani ya wokovu. Kaa kwenye kweli ya neno la Mungu. Naitwa mchungaji Eusebio Lieta. Nimefurahi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana, na nitafurahi kusikia vile ambavyo Bwana ametenda juu yako. Kwa kunipigia simu, chukua namba ya simu kwenye chini ya skrini yako. Mungu wangu akubariki sana. Amen.